Okay guys, how are you? How are you today? Okay, karibuni kwenye channel ya Mr. Kilileni. Tunaendelea kama kawaida na mambo yetu. Hapa nilikuwa nipo sokoni kidogo. Nilikuwa naangalia soko linaendaje. Kama mnavyojua rangi ni nyekundu, kila kitu ni chekundu. Sasa hapa nilikuwa naonyesha kulikuwa na hii hapa ni channel yangu. Kama kawaida Kilileni. Kwa hapa kulikuwa na video za nyuma kulikuwa na video moja nilielezea kuhusiana na Skatek kipindi kile. Ambayo ni where is it baada ya Skatek kutapeliwa. Hii hapa. Inaonekana. Hii hapa inasema wawekezaji wa Kalynda hamna akili. Kwa tukifungua kutana hii hapa wawekezaji wa Kalynda hamna akili. Nikaelezea kwa nini hawana akili na kitu gani kinachotokea. Sasa kitu kizuri ambacho nilikiona kimenifurahisha ni comment ya huyu jamaa anaitwa Mr. Ibrahim Juma wiki mbili zilizopita. Huyu mchizi alisema hapo kabisa kwamba watu wa Kalynda mkimaliza wiki mbili niiteni mbwa, vijana wajinga wanatumia makalio kufikiria. Tena wanatumia kichwa kama mfuniko wa shingo. This guy is amazing. I say big up sana kwa Ibrahim Juma. Huyu jamaa ni hatari. Kwa kulikuwa na mtu hapa chini akaja kummock. Akasema Ibrahim Juma wewe ni mbwa saizi. Yaani siku hiyo aliyoiweka tu. Wewe ni mbwa saizi. Mimi nakuita mbwa kwa sababu umechelewa kubweka tu. Haina shida. Lakini sasa jana ndio jamaa mwingine anaitwa Salehe Ahmed akamwambia kaka umewapatia sana, yani on time. Yaani jamaa huyo ametabiri ndani ya wiki mbili hawajamaliza Kalynda kawata. Yaani imetandika. This guy is amazing. Yaani big up sana kwake yeye. Maana yake hii itakuwa na video kwa ajili yake. Nampa big up. Kwamba wale watabilia wiki mbili hawachukui na hii ngoma kweli. Wiki mbili hazijapita. Yaani 2 weeks ago. Mbona jamaa hapa alikuwa anaambia on time. Kwa wale wote mashabiki wa channel ya Kileleni, hongereni sana na Mr. Ibrahim Juma uliwaambia ukweli, wiki mbili hazijapita kweli. Maana yake wametapiliwa toka Alhamis ngoma zilikuwa ziendi, Ijumaa ngoma zilikuwa ziendi, wakasema Jumatatu, kwa hiyo maana yake ni wiki mbili. This guy is good. Guys, kama tulivyosema hii ni video ilikuwa ya tarehe 23